Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel zetu za mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video. Katika video hii leo nimeungana na YouTubers wenzangu kutoka East Africa. Tutawaleteeni utengenezaji wa kutengeza juisi tofauti kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nasi hadi tamati. Moja kwa moja tukianza collaboration hii, video ya kwanza itakuwa ni kutoka kwangu Rukia's Kitchen, ambayo itakuwa ni juisi ya mananasi. Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengenezaji wa kutengeza juisi ya mananasi tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika utengenezaji huu wa juisi ya mananasi utahitaji nanasi moja kubwa lililokatwa vipande vidogo vidogo, ndimu moja na kipande nusu cha tangawizi. Katika blender yako utasaga mananasi yako, ndimu yako moja na tangawizi yako. Nimetumia blender ya aina hii, lakini unaweza kutumia blender yoyote. Utatia mananasi yako, ndimu yako moja na tangawizi, na utasaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Na ikiwa tayari utachuja juisi yako katika kibakuli. Alafu nimeongeza sukari vijiko vitatu, ila sio lazima ikiwa nanasi lako ni tamu, na utachanganya vizuri na kisha weka juisi yako katika friji ipate baridi. Na juisi yangu ya mananasi iko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa glasi na enjoy juisi yako ya mananasi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za juisi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini. Na video ya pili inayofuata itakuwa ni kutoka kwa Farwat Kitchen, ambaye atatuletea juisi ya ndimu na karoti tamu sana na rahisi. Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nitawaonyesha jinsi ninavyotengeneza juisi ya ndimu na carrot. Hii juisi ni nzuri sana kwa afya, licha ya kuwa pia ni tamu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hiyo mahitaji, niko na ndimu 5, carrot 2 na sukari robo. Ila unaweza ukaongeza kiasi cha carrot kama utapenda. Na carrot si lazima uzichambue maganda. Unaweza ukaziosha tu vizuri, ukaziweka hivyo hivyo kwenye blender, lakini mimi leo nimezichambua maganda. Kwa hiyo nitaanza kuzikata ndimu zangu ambazo kwamba niliziosha vizuri, kisha nisikamue maji. Kwa hiyo natumia hicho kitu kukamulia ndimu ili iwe rahisi sana kukamua. Ila unaweza ukatumia mkono, lakini hakikisha zile konde konde haziingii, kwa sababu konde konde zikiingia ukiblend basi juisi itakuwa uchungu. Alafu nitakatakata carrot niweke kwenye blender, na hakikisha carrot unakata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kublendika au kusagika. Na kama mnavyoona tunaweka carrot, kwa hiyo juisi yetu itakuwa na rangi nzuri sana. Sio kama ile juisi ya ndimu peke yake bila carrot ambayo kwamba inakuwa tu colorless. Lakini maadamu tumeweka carrot, licha ya kuongeza ladha, pia italeta muonekano mzuri na rangi nzuri. Na pia kama nilivyotangulia kusema, unaweza kuongeza kiasi cha carrot. Sio lazima 2 kama nilivyoweka mimi, unaweza ukaweka 3 hivi au hata 4 kwa kiasi hiki cha ndimu, kwa ndimu 5 yani. Pia ningependa kuwakumbusha kuwa zipo video za aina nyingine tofauti tofauti za juice ambazo kwamba ziko hapa kwenye channel yangu. Kuna juice ya maembe, ya ukwaju, kwa hiyo link nitawekea kwenye description box. Kisha nitaweka maji ya ndimu na maji kidogo pia, alafu maji mengine nitaongezea baadaye. Kwa hiyo sasa hii nitaweka tu maji kidogo hapa wakati wa kusaga.
Kwa hiyo hapo nitasaga mpaka isagike vizuri kabla ya kuchuja. Kisha nitachuja. Nitaendelea kuchuja na hizo zilizobaki nitaziweka kwenye maji, alafu niendelee tena kuchuja. Kwa hiyo nitaendelea kuchuja mpaka nipate ukali ama nipate ladha ambayo naona iko sawa. Kwa hiyo kiasi cha maji itategemea na we mwenyewe. Kama unapenda iwe kali, basi utaweka kiasi cha maji kidogo. Kama unataka isiwe kali sana, utaongeza kiasi cha maji mpaka upate ile ladha unayoitaka we mwenyewe. Alafu pia ukumbuke ndimu zinahitaji sukari nyingi sana. Kwa hiyo hakikisha huweki ndimu nyingi, huongezi ndimu ama huweki ndimu nyingi sana, kwa sababu zitaenda sukari nyingi na huenda sukari yako isitoshe. Wajua ndimu si kama maembe ambayo kwamba yako na sukari ndani, kwa hiyo hayahitaji sukari nyingi. Kwa hiyo hapo kuwa makini wakati wa kuweka ndimu. Kiasi kama hichi changu naona kiko sawa kwa sukari robo. Kwa hiyo ikiwa utaongeza ndimu, basi huenda ikahitaji sukari nyingi zaidi. Kisha nitaweka sukari. Nitaweka sukari kama nilivyotangulia, mimi nimetumia sukari robo, lakini unaweza ukaongeza ama ukapunguza kulingana na mapenzi yako ya sukari. Alafu nitakoroga vizuri. Na baada ya kukoroga vizuri, unaweza kuiweka kwenye friji na ukaiandaa ikiwa baridi. Na baada hapo juisi yetu iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatkitchen na pia Facebook @farwatkitchen. Na pia msisahau kutembelea tovuti yangu ambayo kwamba ni farwat.co.ke. Na video ya 3 inayofuata ni kutoka kwa Modnals Cooking ambaye atatuletea juisi ya tikiti maji na maembe tamu sana. Samahani, katika video yake haina sauti, makinika naye hadi tamati. Na mwisho kabisa, juisi ya mwisho itatoka kwa Tajiri's Kitchen ambaye atatuletea juisi ya mafenesi tamu na kwa njia rahisi sana.
Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia kinywaji cha fenesi. Kinywaji hichi ni kitamu sana na natumai mtakipenda kabisa. Kwa hivyo, karibuni sana jikoni. Okay, hili ndio fenesi letu. Liko hivi. Hivi ndio liko. Sasa, ukitaka kulitengeneza hili fenesi, ni upake mikono mafuta yako. Mafuta. Unapaka mikono mafuta vizuri. Maana utovu ukikushika huwa ni ngumu kutoka, yani unasumbua. Unaona? Kwa hivyo sasa tutaanza kutoanisha yani. Tuanisha vizuri. Tuna konde, tunatoa hizi konde. Naweka kando. Natoa konde. Naweka kando. Na hizi pia ni muhimu sana hizi. Tunazisaga pia hizi. Usitupe hii. Kwa hivyo sasa nitatoanisha lote hadi nimalize, alafu ndio niwaoneshe. Okay, nimemaliza kulitoanisha kama unavyoona. Alafu hizi konde ni dawa hizi. Nitazikausha na pia nitazisaga, na nitazichanganya kama kwa chai ama kwa maji unaweza kunywa. Ni dawa, inasaidia maradhi mingi sana mwilini pamoja na hizi. Kwa hivyo hizi usitupe kabisa. Okay? Kwa hivyo sasa hapa niko na lingine, ili ilikuwa nimeleka kwa freezer, limeshika barafu. Kwa hivyo pia nitachanganya hapa. Okay, sasa nitatumia fenesi, yogurt, iliki, asali na barafu. Okay? Kwa hivyo sasa nitaanza kuweka barafu zangu ndani ya blender, iliki, nitaweka na yogurt, na pia nitaweka asali. Nitaweka asali vijiko viwili. Hata si viwili, vijiko vitatu almost. Nategemea ule utamu utaka wewe mwenyewe. Alafu sasa tutaweka nini? Tutaweka fenesi letu hapa ndani. Na tutasaga nusu kwanza, alafu tuliweke lingine baadaye. Okay, alafu sasa tunaanza kusaga. Alafu sasa tutaweka hii nyingine iliyobakia. Endelea kusaga tena. Okay, unasaga ukikoroga hadi okay, sasa kinywaji chetu kipo tayari kabisa. Imesagika vizuri sana. Kwa hivyo sasa hapa niko na glasi zangu mbili. Taweka kinywaji
chetu vizuri hapa. Yaani kinywaji hichi ni kitamu sana. Na iliki ndani yake, ladha nzuri kabisa. Natumai mtapenda resipi yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Na collaboration yetu ya leo imefikia tamati. Asanteni sana kwa kuangalia video zetu. Please usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zetu kila wiki. Bye bye.